Na mie wako black sugar, ukipenda nye usi enyewe. Na mie niwasika kupenda mse kaka mdogo. Kabisa, lori siku gani? Umesa hawa? Mm. Anza kuhisabu. Okay. Jana ilikuwa Monday? Yes. Mm. Leo ni Jumanne? Yes. Kama sijakosea? Ama upenda Tuesday. We, hey, hapo ndio wanapatikana. Hapo hata ilikuja na meli. Sasa mtu hezi ni laumu. Leo ikiwa ni Jumanne, tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka wa 2022. Na hivi leo ndani ya wingu la kazi tunashughulikia masuala ya tamaduni, tamaduni zetu. Wewe ni wa upande gani? Okay, kuna wale nye last week tuliuliza maana ya katogo. Maana ya katogo watu wakajibu. Okay. Kwa ile upande sisi wetu tunasema mshenye ama mkenye, maswala kama hayo. Okay, sasa hivi leo tunakuwa tunashughulika maswala ya tamaduni. Na unajua awamu hii ni ile unapiga simu, salamu inakuwa kwa lugha ya mama. Okay, lakini story zingine tunarudi upande wa pili. Unatatiza story zingine. Kwa sababu mtaweka. Ili kuseme watu. Ndio ukweli. Kuna watu washikanishi. Kuna watu waitambui. Mimi tafadhali Pastor JB, JB wa Karo, apige simu pia si tuongee yetu. Sawa. Hapo ndio ni. Wewe jonga yeye anaongea hadi Uganda. Anaongea hadi Uganda. JB anaeka zote. JB anaeka zote. Anaongea. Anaweza kusalimia kwa Kiteso, anaweza kusalimia kwa Kijaluo, anaweza kusalimia kwa Kiluya. Kiluya, Kiganda zote. Anaweza kusalimia kwa zote. Okay, kuna wale nyongependa salamu. Okay, kuna Sali Orenge, Catherine Muhanji, kuna Nono. Sijasema Nono Asokomoko. Huyu anaitwa Noel Musanga. Kuna Alexina Yega, huyu ndio Miss Tourism PC. Kuna Tami. Jina yake inakaa fani, lakini ni Tami. Wewe jua tu ni Tami. Mimi najua kuna msanii anaitwa Tami Volta. Sita mi Volta. Huyu anaitwa Tamining. Oh. Okay? Anaitwa Edith Tamining. Lakini tutaiweka kwa Tami tu. Ibaki kwa Tami. Oh. Okay, kuna Noel Lubanga, kuna Koni. Koni mi umuita Dolly. Jaraka Dolly. Anaka mtoto. She's yeah, ako beautiful. Oh, ni kaboy. Mvulana. Koni ni mvulana? Uh-huh. Koni, so, Koni ni msichana. Ni msichana? Okay, kaka mdogo anachoma. Wanajua kuna mishito wanga naitwa Koni na ni mvulana. Ndio maana nimeuliza, ni mvulana? Wewe, Koni ni mchana. Okay, na kuna Stella Lihema kabla nimfungie nje. Na hivi leo kuna wale wa tabaka mbalimbali. Tunawakaribisha kwenye kipindi Wingu la Kazi. Na nakaribisha wale wa hausie, wale wa herami, and then kuna wale wa Akapolok Kiteso. Umeniambia inamaanisha nini? Akapolok. Akapolok Kiteso. Yani hiyo ni maneno ya kitambo ya yani maongeleo ya kitambo yenye wazee wa kitambo walikuwa wanaelewa. Acha nikuchekeshe kwanza kiasi. Kuna ile mida yenye Prezo Olive Otete alikuja na akasema akaambia Esther. Unamkumbuka Hadasa? Yeah. Alikuja na akamwambia yoga. Sasa mimi nikafikiria ni yoga. Unakuna je hizo? Wewe ni yogurt. Si yoga. Nini? Kuna zile yoga zenye watu hufanya. Mtu ana meditate, mtu ana unajua maswala kama hayo. So siko anajua ni salamu. Nikasikia Esther amejibu yoga noi. Aya nikabaki nikaanza kuangalia. Kumbe ilikuwa salamu. Kabisa. Kipindi ni Wingu la Kazi. Na hii ni Emure FM mita bendi ni 101.3. Na hii awamu tunapokea simu. Tunapokea simu, salamu inakuwa kwa lugha yako ya mama. Tukisonga, stories zingine tumesema ni kwa Kiswahili. Kabisa. Okay, so kwa napokea simu baada ya break fupi kiasi. Tukirudi, unaweza piga simu, ingiza watu wawili, watatu kwenye studio. Ukiwe, ikiwezekana, tunaweza ingiza community. Yeah, watu wote. Leo tunashughulikia jamii. 0777101300. Kipindi ni Wingu la Kazi na mioko Black Sugar. Ukipenda nyeusi yenyewe. Na mimi ni usikopenda nyeusi kaka mdogo. Kabisha.